Bwana, nimekutana na wadogo zangu enzi zile mimi na babu yenu. Mdogo wangu unaitwa nani? Kausar. Nani? Kausar. Kausar, majina yake Zanzibari Zanzibari. Unasoma darasa ngapi? La pili. Darasa la pili. Unajua a e i o u? Eh. Aya. Na niambie mdogo wangu, kati ya epo na tufaa unapenda nini? Kati ya epo na tufaa. Epo. Unapenda epo? Eh. Umeshawahi kula tufaa? Hapana. Hapana, lakini epo umekula? Eh. Aya, mdogo wangu ananiambia jamani hajawahi kula tufaa. Itabidi nikamtafutie. Mmesikia ni jamani, mdogo wangu hajawahi kula tufaa. Imeisha. Asante mama mdogo wangu. Masomo mema. Sawa.